Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema nchi yake itajiondoa kwenye mchakato wa mazungumzo ya amani katika mzozo wa Urusi na Ukraine ikiwa kutoshuhudiwa maendeleo yoyote katika siku zijazo. Rubio ametoa kauli hiyo mjini Paris baada ya kushiriki siku ya Alhamisi mkutano kati ya maafisa wa ngazi za juu wa Marekani na mataifa ya Ulaya kuhusu vita vya Ukraine na juhudi zilizokwama za usitishwaji mapigano zilizoanzishwa na Rais Donald Trump. Mkutano mwingine unatarajiwa wiki ijayo mjini London, na Rubio amesema ndio utakaoamua ikiwa Marekani itaendelea kujihusisha na mchakato huo wa amani. Urusi imesema iko tayari kwa mazungumzo, lakini kwa kuzingatia maslahi yake, na hayo yanajiri wakati Ukraine na Marekani zikitarajiwa wiki ijayo kusaini mkataba wa madini. Mjumbe maalum wa rais wa Marekani Steve Witkoff amesema kuwa katika mkutano wake wa hivi majuzi na rais wa Urusi Vladimir Putin alijadili kipengele cha eneo la mzozo wa Ukraine na kwamba swala hilo linaweza kutatuliwa kwa kiasi kwa upande wa Urusi. Katika mahojiano na Wall Street Journal, Witkoff amesema kuwa Urusi inaweza kupata baadhi ya mikoa lakini sio yote. Mjumbe wa Marekani pia alipendekeza kwamba Ukraine inaweza kujali kidogo kuhusu baadhi ya mikoa ikiwa inazungumza Kirusi. Kulingana na Witkoff, suala la eneo lilikuwa lengo la mazungumzo yake na kiongozi wa Urusi. Vilevile, Volodymyr Zelensky ametia saini sheria za kupanua sheria za kijeshi na uhamasishaji wa jumla nchini Ukraine kwa siku 90 kuanzia Mei 9. Kulingana na habari iliyotumwa kwenye wavuti ya Verkhovna, Zelensky alisaini sheria hizo mnamo Aprili 18. Mnamo Aprili 16, bunge lilipiga kura kwa mara ya 15 kupanua serikali. Sheria ya kijeshi na uhamasishaji ziliongezwa hadi Agosti 6. Zelensky, ambaye mamlaka yake ya urais inaisha rasmi Mei 20, 2024, aliwasilisha miswada husika kwa bunge la Ukraine mnamo Aprili 15. Kwa sababu ya sheria za kijeshi, nchi haijafanya uchaguzi wa bunge au rais hivi majuzi. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Ukraine vimekisia mara kwa mara kwamba sheria ya kijeshi na uhamishaji wa jumla huenda isiendelezwe wakati huu katika muktadha wa mazungumzo ya utatuzi wa migogoro yanayohusisha Marekani. Imekubaliwa kuwa uchaguzi unaweza kufanywa mapema msimu huu wa kiangazi. Vilevile, Urusi inajitahidi kumaliza mzozo wa Ukraine huku ikilinda vipaumbele vyake vya kitaifa na bado iko wazi kwa mazungumzo yanayoendelea. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema wakati wa mkutano, Urusi inataka kufikia azimio la mzozo huu na kuzingatia maslahi yake ya kitaifa na inasalia wazi kwa mazungumzo. Tunashiriki kikamilifu katika mazungumzo haya, alisema akijibu swali kuhusu matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba alitarajia Urusi kutoa jibu kwa pendekezo la Ukraine la kusitisha mapigano wiki hii. Vilevile, kutiwa saini kwa makubaliano kati ya Marekani na Ukraine kuhusu madini hakuna uwezekano wa kufanyika Aprili 26, kwani mazungumzo kuhusu masuala kadhaa yenye utata bado hayajatatuliwa. Naibu waziri wa uchumi na mwakilishi wa biashara wa Ukraine Taras Kachka anasema kwenye mahojiano kwenye kituo cha television. Muda wa kutiwa saini, ikiwa inaweza kutokea Aprili 26, inategemea kabisa jinsi mazungumzo yetu yanavyojenga na yenye tija katika siku zijazo. Tumejitolea kufanya kazi kwa ufanisi, lakini nyaraka zinazohusika katika mkataba huu zinajumuisha kurasa kadhaa. Tutafanya tuwezavyo, lakini hakuna hakikisho kwamba kila kitu kitakamilika ifikapo tarehe 26. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, makamu wa rais wa Marekani JD ameelezea matumaini yake kuhusu kumalizika kwa mzozo nchini Ukraine na kutangaza maendeleo katika suluhu lake kwenye muda wa saa 24 zilizopita. Anasema, ninataka kusasisha waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni juu ya baadhi ya mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine. Hata katika masaa 24 iliyopita, tunadhani tuna mambo ya kuvutia kuripoti. Kwa kuwa kuna mazungumzo sita wa hukumu, lakini tunajisikia matumaini kwamba tunaweza kuleta vita hivi. Hii ya karibu sana na vita vya kikatili na Meloni katika mkutano wa Meloni huko Roma. Chini ya saa 24 baada ya mazungumzo katika ikulu ya White House, Meloni anampokea JD ambaye amesafiri na familia yake kwenda Roma ambapo atasherehekea Pasaka Aprili 20. Pia ameripotiwa kukutana na katibu wa jimbo la Vatican Kardinali Pietro Parolin. Vilevile, Sergei Mironov, kiongozi wa chama cha A Just Russia for Trust, amesema kuwa mamlaka za Marekani zinaweza tu kushawishi matarajio ya amani kati ya Urusi na Ukraine kwa kusitisha msaada wao wa kijeshi na kifedha kwa Kiev. Anasema utawala wa Marekani umekuwa na bado una fursa moja tu ya kweli ya kuathiri amani, kusitisha msaada wote wa kijeshi na kifedha kwa utawala wa Kiev. Hii ndio njia pekee ya kukomesha jinai
na jini wa Nazi mamboleo uliotolewa mwaka 2014 wakati Marekani iliunga mkono machafuko ya Maidan na mapinduzi yaliyofuata. Pia alisema kwamba kauli ya hivi majuzi ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kwamba Marekani haina mpango wa kushiriki mazungumzo ya Ukraine kwa wiki au miezi kadhaa inaonyesha kutokuwa na msaada na kutojiandaa kwa Washington kwa utatuzi wa kweli wa mzozo wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile wizara ya ulinzi ya Ukraine inaahidi kuzuia uhamasishaji wa kulazimishwa, lakini vikosi vya jeshi vinakabiliwa na upungufu katika jeshi. Naibu wa kwanza wa waziri wa ulinzi Lieutenant General Ivan Gavrilyuk anasema wakati kipindi cha maswali na majibu cha serikali kwenye bunge. Jenerali huyo alisisitiza kwamba lengo la sasa ni kuajiri wanaume wenye umri wa miaka 18 hadi 24 chini ya kandarasi. Kwa kuongezea, vituo vya uandikishaji vimefunguliwa na kazi inaendelea ili kuvutia wageni kufanya kazi katika maeneo ya mapigano kwenye eneo letu. Mwisho wa kumnukuu. Vilevile, duru mpya mazungumzo kati ya Marekani na Ukraine kuhusu mkataba unaowezekana wa madini itaanza Alhamisi. Naibu waziri wa uchumi wa Ukraine na mwakilishi wa biashara wa Ukraine Taras Kachka anasema hayo yakiendelea, Roma inaunga mkono juhudi za rais wa Marekani Donald Trump za kusuluhisha mzozo nchini Ukraine, kwa mujibu wa taarifa pamoja ya kiongozi wa Marekani na waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni iliyotolewa na White House baada ya mkutano wao. Anasema Marekani na Italia zinasisitiza kwamba vita vya Ukraine lazima viishe na kuidhinisha kikamilifu uongozi wa rais Trump katika kuandaa usitishaji vita na kuleta amani ya haki na ya kudumu. Waraka huo unasema Trump na Meloni walifanya mkutano katika ikulu ya White House siku ya Alhamisi. Kabla ya hilo, Trump alisema kuwa alikuwa na hakika kwamba usitishaji vita nchini Ukraine unakaribia na kwamba anatazamia kupokea jibu la Urusi kwa pendekezo la kusitisha mapigano la Ukraine wiki hii. Meloni alisema baada ya mazungumzo hayo kwamba Roma na Washington walikuwa wakifanyia kazi amani ya haki nchini Ukraine na nchi yake inaunga mkono juhudi za utawala wa Trump kwenye wimbo huo. Vilevile, rasimu ya mkataba wa madini kati ya Ukraine na Marekani pamoja na hati inayoambatana nayo haihitaji kwa wazi deni la Kiev kwa Washington, lakini inaeleza utaratibu ambao Marekani italipwa kwa msaada huo. Naibu waziri wa uchumi Taras Kachka anasema hakuna mtu nchini Marekani anayeita hili deni ambalo tunawajibika kulipa. Wazo ni kuunda ili shughuli za mfuko wa uwekezaji wa siku zijazo nchini Ukraine ulete faida. Marekani kama moja wa shirika na Ukraine inapaswa kupata angalau kama ilivyotolewa katika misaada, ikiwa sio zaidi. Kachka ambaye pia ni mwakilishi wa kituo cha biashara cha bunge cha Ukraine anasema vilevile Kiev itapokea takriban dola bilioni 3 kutoka Tokyo chini ya mpango wa kuongeza kasi ya ajabu ya mapato kwa njia ya mkopo kwa kutumia mapato kutoka kwenye mali iliyohifadhiwa ya Urusi. Wizara ya fedha inasema waziri wa fedha wa Ukraine Sergei Marchenko na balozi wa Japan Masashi Nakagome walitia saini makubaliano ambayo Kiev itapokea mkopo chini ya mpango wa G7 era. Wizara ya fedha iliongeza kuwa mkopo huo una muda wa miaka 30. Marchenko alisema kuwa katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, Japan tayari imetenga dola bilioni 8.5 kwa Ukraine. Vilevile, kwa kushikilia kusitishwa kwa mashambulizi dhidi ya vituo vya nishati vya Ukraine, Urusi imeonyesha ulimwengu kwamba inaweza kutimiza neno lake, jambo ambalo haliwezi kusemwa kuhusu Kiev. Viktor Vodolatsky, naibu mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya bunge kuhusu masuala ya CIS, ushirikiano wa Euro-Russia na uhusiano na wenzao, anasema msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov alisema kwamba muda wa kusitisha umemalizika, lakini rais wa Urusi Vladimir Putin hajatoa maagizo yoyote mapya. Watu wenye akili timamu jumuiya ya Magharibi ambayo inafuatilia hili kwa karibu tena wameshawishika kuwa Volodymyr Zelensky na timu yake ya Ukro-Fascist hawana uwezo, hawana hata kukabiliana na bwana wao, wakiongeza mashambulizi kwenye miundombinu yetu, sio tu Kirusi lakini pia miundombinu inayomilikiwa na muungano wa kimataifa. Kulingana na yeye, kwa kushambulia miundombinu ya nishati ya Urusi wakati wa kusitishwa, Kiev ilionyesha Marekani kwamba makubaliano na Rais Donald Trump na timu yake sio lazima kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, Rais wa Marekani Donald Trump anatoa shinikizo kubwa kwa Ulaya katika juhudi za kupata usitishaji vita nchini Ukraine ifikapo Aprili 30, ikiwa ni siku ya 100 ya muhula wake wa pili madarakani. Kulingana na Mikhail Pavlov, mwanamikakati wa zamani wa kisiasa wa Ukraine, Trump yuko haraka. Pavlov alielezea ana hamu ya kuanzisha usitishaji vita ifikapo Aprili 30, siku ya 100 ya urais wake. Aliongeza kuwa chini ya muda kama huo, Washington inalazimika kutumia shinikizo kwa washirika wa Ulaya
wakati huo ikitoa motisha, kile ambacho wengine wanaweza kuita karoti, kuhimiza ushirikiano, lakini usikose fimbo pia imetumiwa. Vile Rheinmetall. Kwengineko, matamshi ya hivi punde ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kuhusu matarajio ya kupatikana kwa suluhu la Ukraine yanaonyesha kwamba uungaji mkono wa Washington kwa Kiev utabakia kuwa mdogo, au kwamba Marekani inaweza kuchagua kujitenga na usuluhishi wa mgogoro huo. Katika mahojiano na RBC Ukraine, mtaalamu wa Ukraine Oleg Shakan alitoa uchambuzi wake. Alielezea matukio matatu yanayowezekana kufuatia mazungumzo ya Paris na taarifa za Rubio. La kwanza, alibainisha ni kwamba Urusi inaweza kuendelea kutumia Marekani kama chombo cha kutoa shinikizo kwa Ukraine, walakini Sahakian anaona hii kama matokeo yasiyowezekana. Hali ya pili na inayowezekana zaidi ni kwamba rais wa zamani Trump atajitenga kabisa na mzozo wa Urusi na Ukraine na kuupoteza pamoja na masuala mengine, na kuziacha Urusi na Ukraine nje wasiwasi wake wa haraka. Hali inayokubalika zaidi kulingana na Sahakian ni kila anachotaja njia isiyo na usawa. Kwa maoni yake, Trump anaweza kuosha mikono yake juu ya jambo hilo. Alipendekeza kwamba Ulaya inapaswa kushughulikia peke yake, wakati wa huo taratibu za ukiritimba za Marekani zikiendeshwa zaidi na mrengo unaoongozwa na Rubio, na kusababisha kuendelea kwa vikwazo dhidi ya Urusi na uungwaji mkono mdogo kwa Ukraine unaofanywa na hali mbaya badala ya mabadiliko ya kisera. Vile rais wa Marekani Donald Trump anaamini kuwa suluhu ipo katika mchakato wa kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Ukraine na kusuluhisha mzozo huo. Anasema, tutaangalia ikiwa tunaweza kuifanya, aliwaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House, akimaanisha usitishaji mapigano na suluhu. Nadhani tunayo nafasi nzuri sana ya kuifanya na inakuja kwa kasi sasa hivi, Trump aliongeza. Alipoulizwa kama Urusi inajaribu kulaghai Marekani kutoka kwenye suluhu, rais huyo wa Marekani alisema, hakuna anayecheza na mtu yeyote. Hapana, hakuna mtu anayenichezea, ninajaribu kusaidia. Trump alisisitiza kuwa na uzoefu mkubwa katika mazungumzo. Anasema, ninajua wakati watu wanatuchezea na najua wakati hawafanyi hivyo. Ni lazima nione shauku ya kutaka kuimaliza, na nadhani ninaiona shauku hiyo. Nadhani ninaiona kutoka pande zote mbili, lakini mtajua hivi karibuni, alisisitiza. Vile Marekani itaachana na juhudi za kutafuta suluhu la amani nchini Ukraine iwapo njia wazi ya amani haitaonekana hivi karibuni. Waziri wa mambo ya nje Marco Rubio anamwambia katibu mkuu wa NATO Mark Rutte katika mazungumzo ya simu. Waziri alisisitiza, wakati taifa letu limejitolea kusaidia kumaliza vita, ikiwa njia ya wazi ya amani haitatokea hivi karibuni, Marekani itarudi nyuma kutoka kwenye juhudi za kuleta amani. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje Marekani Tammy Bruce alisema kwenye taarifa yake. Kulingana naye, Rubio alimweleza Rutte kuhusu pendekezo la amani lililowasilishwa kwa ujumbe wa Ukraine huko Paris na kwa maafisa wa Urusi kwa njia ya simu. Katibu huyo alionyesha matumaini ya Rais Donald Trump na Marekani kwamba pendekezo hili litakubaliwa na litaleta amani ya kudumu nchini Ukraine. Mwanadiplomasia huyo alisisitiza. Vile Marekani iko tayari kusaidia kutatua mzozo wa Ukraine ikiwa pande hizo mbili zinazozozana zitaonyesha kujitolea kwa amani. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anawaambia waandishi wa habari mjini Paris, kama ni kupata amani kutokea, tunataka kusaidia. Kulingana na Rubio, uelewa wa kama itawezekana kukomesha mzozo wa Ukraine unaweza kuja katika suala la siku chache. Vile jeshi la Ukraine lilishambulia wilaya 11 za mkoa Belgorod wanaopakana na Urusi kwa silaha 88 na ndege 83 zisizokuwa na rubani katika saa 24 zilizopita na kuua wapiganaji wawili na kwa jeruhi raia wawili, Governor Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Vile kwa kuwa sasa muda wa kusitisha mapigano wa siku 30 umekamilika, rais wa Urusi Vladimir Putin bado hajatoa maagizo mapya. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari. Hayo yakiendelea, kusitishwa kwa mashambulizi ya vifaa vya nishati kunaweza kuonekana kama maendeleo katika utatuzi wa mzozo wa Ukraine, ingawa Moscow, tofauti na Kiev, ilifuata. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari, tunaamini kwamba maendeleo fulani yanaweza kuzingatiwa. Haya ni maendeleo yanayohusiana na kusitishwa kwa mashambulizi kwenye miundombinu ya nishati. Urusi imezingatia usitishaji huu, jambo ambalo sivyo ilivyo kwa upande wa Ukraine. Vile suala la kusuluhisha mzozo wa Ukraine ni tata sana na mijadala ya sasa inayozunguka bado ni ngumu. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema, mazungumzo ni magumu kwani suala hili, utatuzi wa mzozo wa Ukraine, sio rahisi, Peskov alisema kwenye mkutano na waandishi wa habari.
Kumbuka rais wa Marekani Donald Trump aliwaambia waandishi wa habari kwenye ikulu ya White House siku ya Alhamisi kwamba anatarajia kupata jibu la Urusi kuhusu uwezekano wa kusitisha mapigano nchini Ukraine mapema wiki hii. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile Moscow na Tehran bado ziko imara katika imani yao kwamba athari za vikwazo visivyo halali vinaweza kubatilishwa kabisa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisisitiza kufuatia mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi mjini Moscow. Anasema, bila shaka tutaendelea kufanya kazi kwa pande zote mbili ili kuhakikisha kwamba athari za vikwazo hivi visivyo na sababu zinapunguzwa hadi sifuri. Alisisitiza kwamba vikwazo vya kulazimishwa vinaelekea kuzalisha masuala mengi kwa mataifa ambayo yanatekeleza kuliko kwa nchi zinazolenga. Vile jeshi la Ukraine lilifanya mashambulizi manne kwenye vituo vya nishati vya Urusi katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa. Utawala wa Kiev uliendelea na mashambulizi kwa upande mmoja kwenye miundombinu ya nishati ya Urusi. Mashambulizi manne ya Ukraine kwenye maeneo ya nishati ya Urusi yalirekodiwa katika saa 24 zilizopita. Taarifa hiyo inasomeka. Hapo kwenye uwanja wa kivita ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo manne katika eneo la Donetsk kwenye wiki ya Aprili 12 hadi 18, ikiwa ni pamoja na makazi ya Valentinovka katika saa 24 zilizopita. Hiyo ni kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wamekomboa takriban 80% ya eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk kutoka kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema kuhusiana na DPR, takwimu ya ukombozi imekaribia 80%, lakini hii ni kiashirio cha maana kwa sababu kuna baadhi ya suluhu muhimu na za kimkakati ambazo tutalazimika kuchukua, mtaalamu huyo wa kijeshi alisema. Ukombozi wa makazi ya Kalinovo katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk utaongeza kasi ya jeshi la Urusi kuelekea Konstantinovka. Chanzo katika duru za ulinzi za Urusi kinasema ukombozi wa Kalinovo utaharakisha kusonga mbele kwa vikosi vya Urusi kuelekea Konstantinovka. Chanzo cha ulinzi kilisema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti juu ya ukombozi wa makazi ya Kalinovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk mnamo Aprili 16. Vile vikosi vya jeshi la Ukraine na vikosi vya ujasusi zinaandaa uchochezi katika mkesha wa Pasaka katika sehemu isiyo na ukombozi ya mkoa wa Kharkov ili kuwadharau wanajeshi wa Urusi. Vital Ganchev, mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa Kharkov, anasema. Kulingana na yeye, uchochezi kama huo pia unatayarishwa katika mikoa ya Dnipropetrovsk na Poltava. Haya ni yale ambayo yanaendelea kushika kasi. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.